huwa anajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba general anabaki mzima buheri wa afya. Lakini leo general anamwaga kwa sababu ya kukutana na huyu binti mwingine. Wao wako na mission, wametoka mbali, wameishi kuanzia wana miaka 10. Sasa kwa nini jamaa amekuja kumwaga binti katika ukubwa kama huu? Miaka yote wameishi vizuri. Anajisema kwa nini sasa umekuaje? Hasa umekuaje ujue kabisa mimi nilidondoka kimapenzi juu yako? Kwa nini unakuja kunikatili nyakati za mwisho mwisho? Xiaojie, zitong我查到那个恒香是西奇人之后, 动用了一切关系也查不到他的背景天香楼的人说他就是半年. Basi tunarudi mpaka upande wa pili, wakati bibie kumekucha asubuhi na mapema, siku nzuri tu. Anasema huyu mtu story yake ndo kama hiyo, inaonekana alikuwa ni mchezaji tu, akaingia kwenye jumba la general akafanya kudensi na pia akapendwa na crown prince. Huyu ndo yule binti ambaye anampenda general anamzungumzia, ambaye tu binti mwenyewe analalamika anampenda general lakini bado hapati nafasi. Huyo alitumwa kwa ajili ya kupata kidogo muongozo kutoka kwa muongozo huyo binti kwamba ni nani. Nafikiri ni ndo hivyo, itakuwa vizuri wakati mwingine tukienda kufahamu vizuri hilo swala. Anasema labda nitaishi comfortable kutafuta ukweli, sina uhakika juu ya ukweli ama uongo, ila lazima nihakikishe kukamilisha mpango mzima ili kuweka zile njozi zangu ambazo zilikuwa ndo njozi zenyewe zibaki kwa kweli. Lakini kama ni nusu ya mwaka sasa tangu umeishi katika hili jumba na ulivyoniambia nifanye kama vile ambavyo umeniambia, asema kiukweli mimi ni mtu wa kawaida tu. Wakati mwingine kichwa kinaniuma sana kufikiria mambo ambayo nakutana nayo yana uzito mengine. Nipo katika kipindi changu cha mateso. Haya nitayafanya kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kusema lakini ni vigumu kubeba hilo jukumu. Kusema kwamba mkubalie tu, yani kama vile mambo ya general. Kama unaamini kwa general, kwa nini usimkubalie kimoyoni? Maana uwezi kujua kama unakubali, unaamini kwamba general ni msaada kwako, basi mkubalie. Mpe nafasi, anambie Chen Yu. Asante kwa maneno yako mazuri. Bisha, falme, Furu-shi-ming. Nimefanya ulichoniambia. Kulingana na title ya Prince Li, ilikuwa imeweza kuteremka lakini sasa kila kitu kimewekwa vizuri. Safi, vizuri. Basi nahitaji kuna kitu ambacho niweze kufanya. Asema tuwezi kudelay tena kwa sababu vita vinakuja. Hivyo lazima tufanye mahusiano na Chen. Chen sasa hivi ni mtu mwenye jeshi kuu. Maana wale nile hatuhitaji tena mahusiano ya Western Queen kama ni ya umuhimu sana. Sasa hivi tunafanya mahusiano na Chen, nchi moja inaitwa Chen. Kwa hiyo hamuhitajiki kuwa na mashaka mashaka. Kulingana na kufanya mahusiano ya kuwa mazuri, huyo Chen atakuja hapa. Kwa hiyo kuna message ya siri imetumwa kuhusiana na Cheni, anakuja kufanya mahusiano. Na mahusiano ni mtu kuoa au kuolewa kutoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine. Hivyo na anayeolewa anakuwa ni mtu ambaye ni damu ya kifalme kabisa, royal blood. Sisi changu, wo li bu shang bu zhi tiao jian, zhi yu ru he chou bei, hai wang bi xia shi xia. Xi qi yu chen guo bu tong. Xi qi pin ruo. Hasema Western Queen sasa hivi ni wadhaifu. Doshi. Hakuna hata ambacho anaweza kutusaidia zaidi ya kutumia jina letu tu au kupata chakula chetu. Lazima tutafute strong army. Zhengbei ni watu ambao peke yao wanaweza wakatupa sapoti kubwa na shavu juu. Hivyo msijali kuhusu Zhengbei. Naamini ya kwamba kutokana na hayo mambo yote yatakaa vizuri. Kila kitu kitakuwa babu kubwa. Yente yente. Bisha, mfalme. Kwa nafikiri kwamba ni wakati, sema tayari nishafanya maamuzi. Sitaji mtu aweze kunipandia, namsubiri Prince Li afike hapa tumalize kazi. Mtawala amefanya mambo, inaonekana kwa sababu ya kufeli kwetu kwa kitu na kututilia mashaka. Amepoteza uaminifu kwangu na hata kwa nchi ya mahusiano na Western Queen. Hivyo utamwambia mkuu wako aendelee kujaribu kuvumilia.
maana ananipushi kuingia katika bize. Gaoni, ta xianzai feichang qingchu. Anasema mfalme aliniambia nikwambie ili ujue kwamba plani yetu haitakiwi kudondoka. Zhenzheng de xingming he diwei jiu bixu tingzong wo men bixu. Majina yale ambayo tulikuwa tumepanga aweze kuwa makubwa, lazima uweze kufuata ile amri ambaye alikwambia. Na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaahidi. Hivyo jaribu kusimama katika nafasi ambayo tumekubaliana kutoka Northrian. Western Queen. Unanitishia? Sikutishii, bali nakuambia alivyoniambia. Vivyoote mtawala wa Queen anavyosema ni simple. Anasema lakini huyu jamaa anaitwa Zei, mtawala nchi huyo Cheni anakuja. Prince Zeibei anakuja, Prince Zeibei kutoka nchi ya Cheni. Kwa hiyo tufanye mpango kazi kabla hatujaribu mambo au kabla chochote kijaingiliana pakatikati, ili mahusiano ya nchi yetu endelee kubaki. Huyu bwana aliondoka, lakini binti bado alikuwa ipo ipo. Hili ndio jengo ambalo huwa anakujaga kufanya mawasiliano na Western Queen. Ni kweli unataka kufanya hivyo? Sasa angefanya nini? Hakuna namna, hakuna njia nyingine. Hivyo anataka kumuua huyo prince ambaye anaitwa Zeibei. Sawa, lakini tunahitaji opportunity. Maana vipunde vita na Wei vitaanza. Hivyo lazima tuhitaji nafasi, ndivyo alivyotaka mheshimiwa. Sisi kwetu lazima tuitafute nafasi nzuri ili tuje tuweze kutumia vizuri hivi punde mambo yetu. Asema watu wa Western Queen wanantishia mimi. Naamini kwamba unaweza kufikiria njia nzuri ambayo inaweza ikawa partner zaidi. Umlinde princess Zeibei au mfanye chaguo sasa litakuwa lako. Anasema tayari umeshajua chaguo langu ambalo limebaki kwangu mimi. Binti asema ndio. Ni kama nimeshalimanya hilo chaguo. Inaonekana kabisa prinsi ana chaguo la kutaka kumuua huyo prinsi, huyo anamuita general. Anamuua kwa sababu ya kuua mahusiano ya hizo nchi mbili. Sasa huyo prinsi kutoka nchi ya Cheni ambaye anaitwa Zeibei anatakiwa kuuawa. Hebu tende kabisa katika sehemu hii hapa ya sabini. Sabini hii hapa tunasonga mbele. Hapa tunaunganisha sasa mbele mbele baba. Qi feng rang wei ni er bian zong zong de hua ji.